the sun, not to do the things I've done. Walk away from trouble. Yeah. It won't be a week. Wait. I hope you know to understand. Hello. Son, you don't have to fight to be a man. Hello. There's someone for everyone. Tommy's love is breaking. In her arms, he didn't know who he was. A man. One day while he was working, Bani president aliuliza watchman ama aliuliza wanahabari? Na kwani si aliuliza wanahabari? Si ni wewe ndio unatafutwa na president? Huyu si ni Letoo unatafutwa na president unakuja kujificha hapa? Na kama amenipata? Hey! Lazima tupigie president Letoo. Letoo. Si wewe ndio Letoo? Yes. Si unatafutwa na William Ruto? Sema nisikie. Unatafutwa na president. Sema nikusaidie nini mimi? Si unatafutwa na president. Unakuja kujificha hapa Oldar Boy? President. Aliuliza inchi mzima. Aliuliza wanahabari wapi Letoo? Enda furahia kuuliza president alipunguza jeshi. Enda furahia kuuliza. Na unaongea mbaya. Unaongea mbaya sana. Wale wajiba. Najitahidi unanichunga. Wale. Uko hapa? Na enjoy. Sasa ni unatafutwa na president. Hapo sawa. Wewe ndio tunaonaka kwa TV. Wewe anaweza kuja hapa anytime. Hapo Oldar Boy. So unakuwa hapa kustarehe. Ni yeye unatorokea ama ni pesa imekuwa mingi? Pesa imekuwa mingi. Kuja. Naona niko katikati ya Madagascar na Afrika. Mimi ni washiman hapa. Oh. Wewe ndio tunaonaka kwa television ile international citizen. Nataka nitoe. Nataka nitoe uone vizuri. Wewe William Ruto inabidi unakuwa nisalimie basi. Sasa umenipata. Ndio. Kumbe unakuwa mtu. Sasa ni Letoo. Kabisa. Ni wewe. Naitwa sasa ni Letoo. Sasa mtapatana na William Ruto juu anakutafuta. Uliona? Naenda State House. Au unaenda State House? Atafuta State House. Sawa bwana. Uko handsome. Asante. Unakaa. Uko beautiful. Mimi niko beautiful. Mimi ndo tujia kuna. Sisi tunakuwa beautiful. Wa Masai we are beautiful men. Beautiful men. Niko sawa. Mbona hapa tu hakuna letea mimi nini? Nini? Punguza kidogo. Ukijaletea ka kinywaji. Yaani hakuna mrembo. Iko ya washungu. Wewe nakuja kwa kwanza wakijua Letoo. Ako Oldar Boy anakuja. Mimi nimefurahi. Asante. Hata kwa hivyo mimi ndio nimekupata kabla ya president. Umenipata kabla ya president? Lakini ni sawa tu. Ukipatana na president juu najua utapatana na yeye. Hii ni ile simu ya 200. Fungua. Ile inakaa kitabu. Ukifanya hivi inakuwa kitabu. Ukifunga hivi inarudi inakuwa simu. Sio bure anakutafuta. Nyinyi ni matajiri wawili. Nilikuwa naenda hivi hata asante petitoa. Nataka enda kupumzika sasa. Asawa Letoo. Asante. Letoo. Kitu siambie president niko hapa. Oldar Boy. Siambie president niko hapa. Kibaya kitu. Takuja kuchukua kitu. Uko na kitu? Nyinyi unasikia mimi ni millionaire? Wewe kuja kwa nyumba yangu huko. Oh, huko ile self contained. Yeah, self contained. Nakupea. Ano na Letoo. Ndio hiyo jina iliandiko. Ari Masari. Sawa ndugu. Aje. Hey. Letoo ya television yani nimepata kabla ya president. Akwapa Oldar Boy. Anakuja kupiga guitar. Maisha ni mzungu mtu kwa mpafu.